Hey, maheras mko wapi? Maheras mko wapi? So guys, ona vitu tunatembelea siku hizi. This time round maringo. Kalija. Nikuru disa mafuta ya mboga huko kwani naonyesha wafanyie nini? Hey! Udisa hata siwashiringa hata kidogo. Ulinge nini unalinga? Unachua mali niliokata hiyo chupa unalinga nayo. Unachua mali niliokata nikiwekea mafuta. People who are older than, people who have more capacity than Kijadi.